mpelekeni bibi yangu asikilizwe pale na katibu. Tutakusaidia bibi, jambo lako. Nenda taratibu tu, nenda taratibu. Tumekuja kwa ajili hiyo. Nenda taratibu, tutakusikiliza. Mpelekeni kwa katibu hapo asikilizwe. Kama anahitaji maiki tutampa na ongee na maiki pia. Haya, tuna jambo lingine ambalo linafanana na lile lililopita la kuhusu shule. Huyu anaitwa Bright Bosco Nyaupumbwe. Mgogoro wake, anasema ana mgogoro wa ardhi na shule ya sekondari Udizungwa. Shule ilichukua na kupima eneo lake lenye ukubwa wa ekari 248.7 tofauti na eneo lililokuwa linahitajika na ujenzi wa shule. Hebu tuelezee ekari 20 tu akaenda akachukua lote. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama majina yangu yanavyosomeka hapo, mimi ni mwenyekiti wa familia hiyo ya Nyaupumbwe. Mwaka 1986 baba yangu mzazi alitoa eneo ekari zipatazo 20 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kata ambayo ndio sekondari. Mwaka 1987 ujenzi ulianza. 1988 shule ilifunguliwa. Mwaka 2008 eneo hilo lipatalo eka 20 lilipandwa bikoni likishirikisha familia, serikali ya kijiji, maafisa ardhi, kamati ya ardhi ya kijiji pamoja na wasimamizi wa shule hiyo. Mwaka 2013 ndipo ulipoanza mgogoro huo, baada ya shule hiyo kuvuka mipaka hiyo ambayo tayari na bikoni na kuingia kwenye eneo letu ambalo ndilo hilo lenye ekari 248.7, eneo ambalo tulikuwa tunalitumia kwa kilimo, na eneo hilo lilikuwa linahudumia watu wa familia au wa ukoo 193. Hivyo tulianza kufanya taratibu mbalimbali za kutafuta suluhisho la jambo hilo, tukianzia na serikali ya kijiji ambayo pia ilikana kwamba haikuhusika namna ya upimaji wa hilo eneo lingine lililozidi. Tulienda ofisi ya kata tukishirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Kidabaga. Tulifanya vikao mbalimbali kwenye eneo hilo la shule tukidai haki hiyo bila kufanya vurugu za aina yoyote, kwa amani kabisa. Lakini hatukupata msaada. Tukafika ofisi ya mkuu wa wilaya, tukafika ofisi ya mkuu wa mkoa. Bahati nzuri tena nayo tukapata dawati la msaada wa kisheria la Mama Samia Suluhu Hassan. Nao wakaja kutusikiliza, wakaahidi kwamba watatusaidia, lakini majibu waliotuletea ni kwamba walituambia tuandike barua kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Hivyo nikiwa mwenyekiti wa familia niliandika barua hiyo, na wizara ilituma wataalamu, wakaja wakahoji wazee wa kijiji, viongozi wa stafu na viongozi waliopo pamoja na wanafamilia, lakini waliondoka wakasema watatupa majibu ambayo mpaka leo Mheshimiwa Waziri Mkuu hatujayapata bado. Haya, asante, maelezo yako yamenyoka sana. Hivi makatibu, tuna mtu ambaye ana kwenye ofisi yetu anayesimamia kamishna, hebu njoo kwa kamishna hapo. Taratibu ninazo, kamishna msaidizi makao makuu yuko hapo. Hebu nendeni pale mlisikilize. Kamishna, inavyoonekana beacon ilishatengenezwa kwa maelezo hayo. Beacon ilikuwepo ya shule na baadaye limeongezewa eneo lingine. Kwa hiyo mzozo ni kwenye hili lililoongezeka ambalo limepita mpaka hizo beacon. Pata kuwepo na nyaraka zinazosema kitu gani kimetokea. Sasa pata na mawasiliano yao, hata kama utataka kwenda kujiridhisha na makao makuu, hebu muwe na mawasiliano ili wajue ni kitu gani serikali inafanya kuhusu jambo lao. Haya, tumpe anayefuatia. Kwa jina naitwa Baba Waziri Mkuu wetu, nashukuru kwa sababu nilikuwa na shida ufike baba. Mimi kwa jina naitwa